mwana mzazi, nipo na washikaji zangu kibao, tuko location tuna shoot video ya wimbo wa Why, ndio wimbo la P2P pamoja na Babu Hell. Tupo na washikaji kibao pamoja na Mapigo Queen kibao. Ningependa tu labda niweze kutambulisha moja baada ya mwingine ili muweze kufahamu zaidi. Na dadangu mrembo sana kutoka Marekani, Mange Kimako. Huyu ndo video queen wetu namba moja katika wimbo wetu wa Why ambao tumeshuti siku ya jana na leo kwa siku mbili. Tumeshuti maeneo ya Capri Point Mwanza. Labda naweza kuongea mawili matatu nitambulisha mbele na mashabiki. Sina maneno mengi. Nadhani kazi yetu mtaiona, mtani kibali. Kazi yangu, maana hii ndo kazi yangu. Naamini sio wangu. Na director wangu anajua kila kitu. Kwa na imani sio wangu. Asante sana dadangu. Kuna mtizo wangu mmoja aitwa Babu Hell wa Silo C. Noma sana. Karibu sana mshikaji wangu tuweze kulipresent katika kazi yetu kama kawaida. Ni vipi? Poa poa. Waambie mwenye matatu mshikaji waweze kusikia, waweze kujua nini tunafanya. Sikio leo kwanza na bonge la kufasa. Tumepata matokeo mazuri, tumefanya kazi nzuri na pia muda huu. Okay, asante. Asante sana kijana. Tutakiane kazi njema na mafanikio mema katika mziki. Bila kusahau mchizi wangu mmoja anaitwa sifa.com. Nyamo is prequel. Ningependa angalau nione sura yake kidogo, angalau na hizi sura kuchambua kidogo mashairi. Mambo vipi Tanzania? Mimi sifa digitali hapa, niko na mwanangu Pasco. Tumevuka boda, tumekuja Mwanza. Japokuwa ndo home, sasa tumekuja kusupport kufanya video kali. Mshikaji tumemfanyia ngoma mbili. Ziko poa, na video kuni wazuri. Mimi nimesimama kama assistant. Sema watu tunaambia asubuhi kwa sababu ni vitu vikubwa. Asante sana. Tunataka kazi iende safi kama washikaji walivyomaliza kusema, lakini sitamsahau dadangu Vanessa Mdee popote alipo. Namuomba angalau uweze kuonekana mbele ya kamera ili washikaji waweze kumcheki. Tunafanya kazi kubwa kulingana na uwezo wetu. Dada Vanessa Mdee, karibu sana. Mambo vipi? Fresh. Niko fresh kabisa. Naomba waambie mashabiki maneno mawili matatu kutokana na video zetu ambazo tumezifanya na tumeshiriki pamoja mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video zetu. Show ni kai of course. Wasubiri kuiona, si ndio? Ama nini? Director ni vipi? Mambo ni mambo ni moto. Anajulikana kwa jina la Gigi Man. Gigi Mapesa. Angalau aweze kuambia washabiki mawili matatu kwa jinsi kazi tumeifanya kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hi guys. Tuko tumbo shughuli location. Kazi imeenda vizuri sana. Mimi ni video queen, kazi yangu ya 4 sasa. Naitwa Angel. Kinana, Gigi Man, Gigi Mapesa. Asante sana Gigi. Okay, bila kusahau kabisa, napenda kumtambulisha dada mrembo kabisa ambaye yupo kwenye tasnia ya Bongo Flava. Dada ambaye ameshawahi kupata tuzo zaidi ya mara 5. Dada huyu anaitwa Mona Lisa. Popote alipo Mona Lisa, karibu tuweze kuongea mawili matatu. Asante sana. Natumai mashabiki watapata kitu kizuri muda si mrefu. Wawe macho tu katika kutazama mitandao ya kijamii pamoja na TV zote. Watapata kitu ambacho kimetengenezwa na Pasco to Pasco pamoja na Babu Hell wa Silo C. Asante. Kwako nimedata na maravidavi, kuachana na wewe mpaka ipige radi. Chapa. Maisha na muziki. DJ Shebi chapa muziki. Ukichoka we toka mwambie DJ Sofia chape muziki. Maisha na muziki. DJ Simo chapa muziki. Ukichoka we toka mwambie DJ Choka chape muziki. Mapenzi yananipa shida, shida mama. Idonda risoko na tiba, tiba mama.